Kuna kitu mulikuwa mnatafuta, sio mimi. Na kama mimi niko na kesi, peleka mimi kotini. Kama mimi nime, kama kuna watu nimewachochea, mimi nimpeleko kotini. Ama namna gani? Kitu ya pili. Kitu ya pili yenye imenishangaza ni hiyo watu ya NCIC. Yaani juzi na nilikuwa natarajia NCIC wakitoa hiyo list. Nilikuwa natarajia watu wawili wakuwe kwa hiyo list. Na mimi sikuwa natarajia nikuwe hata namba 2. Nilikuwa nafikiria nitakuwa namba 6, namba 10, namba 20, namba 50. Mtu ya kwanza ambaye nilikuwa natarajia akuwe kwa hiyo list ni rais wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru Kenyatta. Sababu ni kulikuwa na mazishi, ilikuwa Matungu. Ilikuwa Matungu ama Mululu ama ilikuwa inaitwa nani? Mululu. Mahali walikuwa Mululu, mahali walikuwa nazika mama ya Mudavadi. Rais wa Jamhuri ya Kenya aliongea mambo ya uchochezi. Akasema Kenya hii kuna kabila mbili ambayo imetawala Kenya hii. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya wengine, you should go against those tribes who have been leading this country for many years. Hiyo ni uchochezi ama sio uchochezi? Uchochezi. Wameita rais kumuuliza kwa nini unataka kuunganisha 42 tribes against 2. Wamemuita? Hawako kwa hiyo list. Number 2. Na mimi niko na recordings. Number 2 ni mkutano ya Sagana. Kenya rais mwenyewe, na niko na recordings, niko na audio, niko na kila kitu. Rais mwenyewe aliongea akasema ati kuna wengine wanaongea ongea ati mnakuja sijui Iruwai ama ilikuwa inaitwa nani, Kidurai ama ilikuwa wapi, ati watu walikuja Kidurai, was it Kidurai ama ilikuwa wapi, ati wakakuja sijui kuchochea watu, sijui wakakuja kufanya nini. Yani nyinyi mnakuja mnafikiria mnakuja na mawe, mnafikiria hao wengine hawajui kutupa mawe? Rais mwenyewe President of the Republic of Kenya inciting other Kenyans to fight, kuambia watu ati mawe kama unarusha tunarusha. Yaani rais mwenyewe anasema kama unarusha tunarusha. Mpaka hata anauliza anasema isingekuwa mimi nimekuwa mzee. Mimi mwenyewe nilisikia hiyo clip, nikaona hiyo clip, nikashangaa mpaka waleo hata waliposoma hiyo list. Nilikuwa natarajia rais wa Jamhuri ya Kenya akuwe namba ngapi? Moja. Kwa sababu hiyo ni uchochezi ama sio uchochezi? Mtu ya pili ambaye nilikuwa natarajia waweke kwa hiyo list ni mtu ambaye anaitwa Natembea. George Natembea. Natembea siku moja akaamuka akaambia wa Kipsigis, nyinyi watu mmezaa. Mmezaa mpaka hata mjui Kiingereza, Kiswahili hamjui. Ati watoto wakipimwa wanakaa hujui mwa mwaka 10. Watoto 18. Hiyo ilikuwa uchochezi ama sio uchochezi? Uchochezi. Natembea alikuja hapa Narok akaambia watu hii wa Kipsigis wamejaa, wamezaa, watajaa inji. Na wanaambia watu ambao tunapakana nao. Hiyo ni kuambia nini watu? Si ni kuambia kwamba hii watu watamaliza nyinyi? Yeah. Watamaliza mashamba? Yeah. Watafanya nini? Hiyo yeah. Ilikuwa uchochezi ama si uchochezi? Uchochezi. Natembea akaenda Nakuru. Kwa Dorobo Ogiek. Marishoni. Akaambia Marishoni hii Kipsigis wamejaa, wamezaa. Mpaka sijui wamekuwa watu wangapi. Mtu mmoja ako na watoto 18. Hiyo alikuwa anaambia nini Marishoni? Uchochezi ama si uchochezi? Uchochezi. Kwa hivyo nataka NCIC, if NCIC wants to make this country believe that there are some insiders in this country, waweke kwa list, they should go back and correct the list and put the President of the Republic of Kenya as number 1.